Moige odomwe na arimi mwana wasiri kwa goko nekureso ya rogogo kauntine ya Naikuru na matatete nigodho kaga kwa farafara shia mweno yu. Arimi haya maugete farafareno ikoretu erigitago kureo ginyagia goga kinya ogwetho dekera hede matiri na uhoti wako mikinyiri ya gekiro kia uri ya igitue ka farafara jaga ya kogereruo. Hatuna barabara, kitu ya pili, viongozi wenye tulichagua, hatujawahi waona tangu wakati tulifanya uchaguzi. Enyewe wanakuja, lakini barabara yenye wanatumia ni tofauti na hii. Wanatafuta njia mzuri, wanatuacha kwa shida. Hii barabara imekuwa shida sana, karibu kilomita kama 4. Na mheshimiwa alituambia, Moses Cheboi akatuambia barabara nitarekebisha yote. Lakini ile shida tulipata sana ni barabara ambayo alitudanganya, akaweka signpost mwisho ya pale na mwisho wa pale akaweka tena signpost akasema barabara amekamilisha kutoka Highlands hadi Baigam. Na hapa katikati tulikuwa na shida sana. Tulijaribu kumwambia akatuambia hiyo barabara ni ya county na watu wa county wakasema hiyo barabara hatutaingilia. Dere ya bura ya ura farafara shia goko itigerekaga na mageria mao magukaira atogoria ao makoretwa mateko iguo. Hamwe noguo maugete makoretwa magaikanirio ni thirikari nene mwena ya kaunti ya Naikuru na kumatiga magetara hadhara kuona magetha mao makoreto magethokera migundaini. Nitaka kutoa viazi huko ndani, unaambiwa kutoka pahali penye barabara inafika ni 200. Sasa kama viazi ingekuwa 1500, sasa inakatwa paka inakuwa 13 juu paka tinga itoe paka huko lami. Sasa juu hakuna barabara hapa, kila mtu ashuke hapa, mtu anashuka kila hata wajawazito, kuna mwenye hata karibu azae juzi hapa kwa maji ndani. Shida tumepata kubwa sana kwa hii barabara, tumehangaika sana sana sana. Reuni maiketi ya retana kure thirikari nene ukoro ikiingirira na kumateithia niguo thina wa farafara ukoro ugithira kaimana. Naomba serikali ya Kenya ama viongozi tufanye maandamano ama tutafute njia yoyote, tutafute viongozi wengine watusimamie area hii ya Sirikwa na hata Nyakenywa kwa ujumla tuweze kuwa pamoja. Kiripotera Kameme TV kuma Sirikwa gishigo bunge gya kureso ya Rogogo kauntine ya Naikuru. Retware akwa ni Wangui wa Ndirango.